Katika jina la Yesu, Mungu abariki wanasifa, akaweze kuendelea kuinua na kuwapa nguvu na ufunuo zaidi wa uimbaji. Nataka tusimame kwa miguu zetu, simama umekaa sana, simama, nataka tuingie katika awamu nyingine katika jina la Yesu. Tunapokuwa tunataka tulete kuhani katika madhabahu haya, tuwakuje wakaweze kutuyo. Ongoza kuanzia mahali pale, nitahesabu 1 2 3 tutakuwa tunamshangilia Bwana, watakuwa wanakuja katika madhabahu ya Mungu katika jina la Yesu. Aya 1 2 3, shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu katika jina la Yesu, shangwe na vigelegele katika jina la Yesu. Asifiwe. Salimia jirani yako, umkaribishe kwa nyumba ya Bwana, umwambie kwamba jiandae, ni wakati wa kupokea kutoka kwa meza ya Bwana. Amen. Kwa hivyo nataka kuchukua nafasi kumshukuru Mungu kwa umbali ambao ametuleta. Amekuwa mwaminifu katika maisha yetu, na hata nataka kuchukua nafasi hii kuwakaribisha watazamaji wetu mahali popote mlipo. Karibuni sana, jiandae, chukua Biblia yako na uwe tayari kupokea kutoka kwa Bwana, kwa meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema kwamba hatutaishi kwa mkate tu, bali tutaishi kwa sababu ya neno ambalo linatoka katika kinywa cha Bwana. Kwa hivyo naamini ya kwamba ni wakati mwema, tunataka kupokea neno la Bwana na tutaweza kubarikiwa. Wacha tuweke mikono yetu pamoja tunapomshangilia Bwana Yesu, tukikaribisha neno la Bwana asubuhi ya leo. 1 2 3, tumpatie Bwana shangwe na vigelegele. Haleluya. Karibu sana. Tushangilie Bwana. Shangilie Yesu.
Mambie, najua huko hautaenda kama hapa umeshindwa kumjezea Bwana. Mbinguni hautaenda. Because huko kuna praises and worshiping. How will you manage to be there? Wewe hapa alijeza aruka. You don't qualify to go in heaven. We need to be serious on this matter. Tuahitaji kuwa tukuweka bidii katika hali hii. Have your seat. Naweza kuketi. Thank you for coming. Asante kwa kukuja. Thank you for our viewers. Asante watazamaji wetu. Who are tuning in number one TV all the time. Bao mnatazama number one TV kila wakati. Every Sunday you are watching. Kila Jumapili mnatazama. And your life will not be the same. Na maisha yenu haitabaki sawia. People have testimonies. Watu wako na ushuhuda. Because they are watching and they are lifting their faith. Kwa sababu wanatazama na pia wanainua imani yao. And the Lord is touching their lives and blessing them. Na Mungu anagusa maisha yao na kuwabariki. So this morning. Kwa hivyo asubuhi ya leo. Just be there and be alert to the spirit. Kuwa mahali pale na umakinike kiroho. Let nothing stop you. Usiruhusu chochote kikusumbue. Because the Lord is passing his message to us. Kwa sababu Mungu anaachilia ujumbe kwa ajili yetu. And this word carries hope and healing. Na neno hili linabeba tumaini na uponyaji. It carries your miracles. Inabeba muujiza wako. So be attentive to this word. Kwa hivyo makinika kwa hili neno. Even my viewers. Hata watazamaji. Don't be distracted with many issues. Usisumbuliwe na vitu. But put yourself in order. Lakini weka moyo wako uwe sawa. And be alert in the spirit and receive what the Lord has for na us this morning. Umakinike kiroho na upokee kila ambacho Bwana amekuandalia. In a short time. Kwa muda mfupi tu. The Lord will speak to us. Mungu atanena pamoja nasi. A powerful message. Ujumbe wa nguvu. That will help you to live 10 years to come. Ambao utakusaidia uishi miaka 10 ambayo inakuja. Will help you to live 100 years to come. Hata utaishi miaka 100 ambayo inakuja. Hallelujah. Amen. I want just to thank God. Nataka tu kumshukuru Mungu for this moment. Kwa ajili ya wakati huu. I'm happy to stand before you. Nimefurahia kusimama mbele zenu. Very strong in the Lord. Nikiwa mwenye nguvu katika Bwana. I thank God because the Lord is lifting this church. Namshukuru Mungu ni kwa sababu anainua kanisa hili. The Lord is lifting this us from glory to glory. Mungu anatuinua kutoka utukufu hadi utukufu. Because there is power in speech. Na ni kwa sababu kuna nguvu katika usemi. Every word you hear from this altar. Neno lolote ambalo unasikia kutoka kwa haya madhabahu. It makes you live. Nitakusababisha wewe uishi. Every word you hear here in this altar. Neno lolote ambalo unasikia kutoka kwa haya madhabahu. Open doors for you. Nitakufungulia milango. Will uplift you. Na pia litakuinua. Yesterday. Jana. I received a call. Nilipokea simu. From Jomo Kenyatta Airport. Kutoka Jomo Kenyatta Airport. And one of us is about to fly. Ya kwamba mmoja wetu ako katika nafasi ya kupaa. He was entering his airplane. Alikuwa amepanga laini anataka kuingia kwa ndege.
As I talk to you, she's now almost in UK. Ninapo waongelesha hivi sasa anakaribia kuingia UK. Make a shout, say amen. He's working in UK and is witnessing Christ. Anafanya kazi kule UK na pia anashuhudia Yesu. He had an opportunity to witness to his boss. Alikuwa na nafasi pia kumuhubiria ama kumuhudumia wake. And he realized his boss had an issue. Na akatambua ya kwamba yule mkubwa wake ako na shida. And is a man of God. Na ni mtumishi wa Mungu pia. It's called David Hopper. Anaitwa David Hopper. But I thank God. Lakini namshukuru Mungu. When he was witnessing it to him. Wakati alikuwa anamshuhudia. This old man with 90 years. Huyu mzee ambaye ako na miaka 90. He perceived in his heart that this is a man of God. Akashawishika ndani ya moyo wake ya kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu. But listen, what he did. Sikiliza kila ambacho alifanya. After listening to him. Baada ya kumsikiliza. And that pause. He gave our son Protas a hall. Huyo mkubwa wa Protas akampatia chumba, hall. To begin a service. Kuanzia ibada. To take having the first service. Leo anaendeleza ibada ya kwanza sahi. He was given a hall and instruments. Alipewa chumba kubwa pamoja na mitambo, vyombo. He was talking to me in the video call and I saw a very wonderful hall. Alikuwa naongea with the instruments. Alikuwa ananiongelesha kwa video call na akanionyesha ile hall. So he said, pamoja na mitambo na vyombo na kila kitu mahali pale. My daddy, tomorrow I'm having the first service. Akawa na tusungumuzia akisema kwamba leo kesho ako today. Leo ako na ibada mbili. Two services. Ako na ibada mbili. In the morning and in the evening. Asubuhi na jioni. And on Wednesday. Na pia Jumatano. That's what God has done. Hivyo ndivyo Mungu anafanya. So the work of God is being established in UK. Kwa hivyo kazi ya Mungu imeanzishwa UK. And the Lord spoke to him before he left. Na Mungu alimsungumuzia kabla aende. That there is a divine connection. Ya kwamba kuna muunganiko kiungu. You are going to realize it when you are in UK. Unaenda kushuhudia kiwa kule ngambo. As I talk to you right now, ninapowaongelesha hivi sasa, he has been connected to a man of God in South Africa. Ameunganishwa na mtumishi wa Mungu kule Afrika ya Kusini. That is what God is. This is what the man of God in South Africa told him. Hivi ndivyo mtumishi wa Mungu ambaye ako South Africa alimwambia. And when you come back to Kenya, ya kwamba anaporejea Kenya, he will visit South Africa. Atatembelea South Africa pia. That is what God is doing. Hivyo ndivyo Mungu anafanya. That's our God whom we serve. Huyo ni Mungu ambaye tunamuabudu. I'm going to share something. Naenda kushiriki kitu. That three are thing and it shall be established. Tatangaza jambo na litaweza kutimia. We shall decree a thing and shall be established. Tutatangaza ama tutanena kitu na kitatimia. Our text comes from in the book of Daniel chapter 4 verse 17. Ujumbe wetu natoka katika kitabu cha Danieli and lango 17. Job 22 verse 28. Na pia Ayubu 22:28. Daniel chapter 4 verse 17. Danieli mlango wa 4 mstari wa 17. Job chapter 22 verse 28. Ayubu 22:28. And that's where our message comes from. Na hapo ndio ujumbe wetu utatoka. Do you know what you speak comes to pass? Unajua kile unanena kinakuja kutimia? So be careful with what you speak. Kwa hivyo makinika na yale unasungumuza ama unanena. If you are a man or a woman who speak negatives over your life. Kama wewe ni mwanaume au mwanamke ambaye unanena maneno ya kinyume kwa maisha. Those words you are speaking
is established. Hiyo ambayo unanena inakuja kutimia. So be careful. Kwa hivyo makinika sana. When you decree. Kile utatangaza. When you announce things. When you announce. Wakati unatangaza. What you are announcing, it is come to pass. Kile unatangaza kinakuja kutimia. What you announce over the business, it will come to pass. Kile unatangaza juu ya biashara. What you announce to your marriage, it will come to pass. Kile unatangazia ndoa yako kinakuja kutimia. What you announce to your farm, it will come to pass. Kile unatangazia shamba lako nakuja kutimia. What you announce to your poultry keeping, it will come to pass. Kile unanena juu ya ufugaji wa kuku inakuja kutimia. What you announce to your employment, it will come to pass. Kile unanena kwa ajira ama kwa kazi yako kinatimia. So let us go there very fast. Daniel. Wacha tuangalie mahali pale. Daniel kitabu chapter Danieli 4 verse 17. Danieli 4:17. 17. 4:17. This matter is by the decree of the watchers and the demand by the word of the holy ones, to the intent that the living may know that the Most High ruled in the kingdom of men and gives it to whomsoever he will, and set up over it the possessed of men. If you have eyes, please, can you read for us? Daniel chapter 4 verse 17. Bible says, the decision is announced by the messengers. The holy ones declare the verdict so that the living may know that the Most High sovereign over the kingdoms of men and gives them to anyone he wishes, over them the lowliest of men. Amen. What is being established? Hiyo ndio itakuwa. And what you speak, chenye unanena, it comes to pass. Inakuja kutimia. In the book of Job, katika kitabu cha Ayubu, chapter 22 verse 28. Bible says, decree a thing, and it shall come to pass. Na itakuja kutimia. It will be established. Itadhibitika. Decree a thing. Tangaza kitu. It will come to pass. Na kitakuja kutimia. It will be your foundation. Itakuwa msingi wako. It will sustain your life. Itahifadhi maisha yako. It will control your life. Itaendesha maisha yako. The word you speak, maneno ambayo unanena, is being established. Itadhibitika. And I'm here to declare. Na niko hapa kutangaza. That's why here I am so careful in this altar. Mimi nimemakinika sana kwa haya madhabahu. Anytime I stand here. Wakati wowote ninaposimama hapa. Any negative word in my mouth is not my portion. Neno la kinyume kwa kinywa changu nimekataa. I speak positively. Na nena maneno ya mazuri. I declare and agree you are blessed. And you are blessed. Ninatangaza nikisema kwamba umebarikiwa na una. When I declare you are blessed, you are blessed. Nikitangaza that word is become a law in the church. Hilo neno linakuwa sheria kwa kanisa. When I declare you will succeed, you will succeed. Nikisema ya kwamba utafaulu, utafaulu. And that's why some people are flying to the nation because of this word being established on this altar. Na ndio sababu watu wanapaa wakienda kwa mataifa mengine kwa sababu ya maneno ya haya madhabahu. Whether you come from a crooked background, hata kama unatoka kwa familia maskini, the words you speak, maneno ambayo unanena, will be established. Itadhibitika. When you say, ukisema, I live long, nitaishi miaka mingi, you are living long. Utaishi. When you say, ukisema, I am rich, mimi ni tajiri, you are rich. Wewe utakuwa tajiri. When you say, ukisema, I have good health, niko na afya njema, you have good health, utakuwa na afya njema. Nothing will touch your life. Kuna kitu kitakuza maisha yako. Because of the word you speak. Kwa sababu ya maneno ambayo unanena. Speak well about your children. Nena vizuri kwa watoto wako. Speak well about your family. Nena vizuri kwa familia yako. Speak well about your career. Nena vizuri kwa kazi yako. Speak well about your courses. Nena vizuri kwa masomo yako. Speak well
about your college. Nena vizuri kwa masomo. Speak well about your school. Nena vizuri kwa shule yako. Speak well about your church. Nena vizuri hata kwa kanisa. Speak well about your ministry. Nena vizuri kwa huduma yako. It shall come to pass. Na itakuja kutimia. The word you speak, it comes to pass. Yale unanena itakuja kutimia. It comes to pass. Itakuja kutimia. Do you know these spoken words all the time over this altar? It is being established. Unajua kuna vitu ambavyo tumekuwa tunanena kwa haya madhabahu na imedhibitika. Some they came here. Wengine walikuja hapa. Without a home. Pasipo na boma. Even this locality was not a place where you can stay. Hata haya maeneo haikuwa maeneo mazuri pa kuishi. But spoken word has decreed, has established something good in this land. Lakini maneno ambayo imenenwa imesababisha mambo mazuri katika maeneo haya. Speak well about your boss. Nena vizuri. Hey, speak well about your boss. Kuhusu mkubwa wako. Hey, speak well about your boss. Whether it's rough or not rough, but speak well about your boss. Nena vizuri kwa masomo yako. Boss. Mkubwa wako. And do you know mbaya, do you know why? Unajua ni kwa that word is being established. Hilo neno litazimika. You will see that boss. Utamuona huyo mkubwa wako. Elevating you. Akikuinua. That boss. Huyo mkubwa. Will increase your salary. Atakuongezea mshahara. Because you speak well about him. Kwa sababu naongea mazuri kumuhusu. Speak well about your boss. Nena mambo mazuri kwa mkubwa wako. Whatever wako. You speak come to pass. Na hiyo yenye unanena itakuja kutimia. Speak well about where you are working. Nena mambo mazuri hata kuhusu mahali ambapo umeajiriwa. I have peace in my place of work. I have peace. Sema ya kwamba niko na amani. I have peace. Niko na amani mahali nimeajiriwa. Favor is upon my life. Favor is upon my life. Bali kiko juu ya maisha yangu. Nimekubalika. I am favored. Nimepata kibali. I am favored. Nimepata kibali. That word is being established. Hilo neno litakuja kutimia. So this morning, kwa hivyo asubuhi ya leo, learn to speak well about yourself. Jifunze kujinenea mambo mazuri. Some are taking here course. Nikisiwa take it go. Wengine wanachukua masomo hapa kisiwa. Some are in universities. Wengine wako katika vyuo vikuu. Some are in KMTC. Wengine wako KMTC. Some are in technical institutes. Wengine wako TTC. But look how they speak. Lakini tazama vile wananena. Look how they speak. Sikiliza vyenye wananena. There's no employment. Ajira. There's no employment. Hakuna kazi. We are only coming here to waste time. Tunakuja tu hapa tumalize muda wetu. There's no employment. Kazi hakuna. And when they come out, na wanapotoka inje, there's no employment. Ni kweli hakuna kazi. Because what they spoke. Kwa sababu ya kila waunyao wamenena. Has been established. Kimedhibitishwa. I don't know if I will stay in marriage. Sijui kama nita. I don't know if I will get somebody to marry me. Sijui kama nitapata mtu wa kunioa. And that's what will control your life. Na hiyo ndio itaendesha maisha yako. I don't know if my husband will love me. Sijui kama mume wangu atawahi nipenda. Those words are being established. Maneno haya inaanza kuonekana. I don't know if my wife will love me. Sijui kama mke wangu atawahi nipenda siku moja. Those words. Hayo maneno will affect your life. Itaathiri maisha yako. Either the way you speak positively or negatively will affect your life. Inajalisha iwapo utaongea vyema ama uongee na kinyume, hivyo ndivyo itakuwa. In this church, this is what I say. Kwa hili kanisa hivi ndivyo mimi nasema. You will go to college and come out and be employed. Utaenda usome, uende kwa chuo na upate kazi. You would have said amen. Ngesema amina. You see, amen also is established. Ukisema amen inamaanisha itakuwa hivyo. It is you have agreed what God has decreed to your life. Inamaanisha kwamba umekubaliana na kile Mungu anaenda kwa chako. People when they come to church they close their mouth.
Watu wanapokuja kanisani wanafunga vinywa vyao. When God speaks something good, Mungu anaponena mambo mazuri wamenyamaza tu. They can't respond to what God is speaking. Hawaitikii kila ambacho Mungu anawanenea. When he say you are blessed, you should say amen, I'm blessed. Mungu akisema umebarikiwa unasema amen, nimebarikiwa. Are you blessed? Umebarikiwa? Are you blessed? Umebarikiwa? I declare you are not a failure. You are going far. Unaenda mbali. I don't hear your voice. Sisikii sauti zako. I say, nimesema, you are not a failure. Wewe sio wa kushinda. You go far. Wewe unaenda mbali. You succeed in your life. Katika maisha yako. No stagnation. Hakuna kukwama. No stagnation. Hakuna kukwama kwako. Say amen. No stagnation. Sema amen. Hakuna kukwama. What you speak is what comes to pass. Kile unanena ni kile ambacho kitatimia. You say I live long. Naishi miaka mingi. I don't have sickness in my body. Sina magonjwa ndani ya mwili wangu. I'm strong. Mimi ni mwenye nguvu. I eat all food. Ninakula aina yote ya vyakula. And not affect my life. Na haitaathiri maisha yangu. Ulcers is not my portion. Vidonda ya tumbo sio sehemu yangu. Prostate is not my portion. Gonjo ya maziwa. When you speak like that, it comes to pass. Wakati unasungumuza hivyo inakuja kutimia. Complication is not my portion. Shida suku sio sehemu yangu. I am strong. Mimi ni mwenye nguvu. My bone are strong. Mifupa yangu ni na nguvu. You say amen. Tena angalia mwenye nguvu. Nasema amen. I will not lack money. Sitakosa pesa. I will have money. Nitakuwa na pesa kila siku. Do you know money will come when you speak well about money? Na pesa zitaanza kukuja wakati unasungumuza hivyo. That's why your phone top up. No demand. Inefficient. Because you speak negative. Kwa sababu wakati wote simu ukisikia mlio wa simu wanakudai ulipe yenye ulikopa. Because kwa sababu wewe mwenyewe hausungumuzi mambo mazuri. You spoke, I don't know if I will get the money. Kwa sababu ulisema kwamba sijui kama nitapata pesa. When the money comes, it affects to other people. Kwa hivyo pesa zinapokuja zinaendea watu wengine. Your word you speak will affect the blessings of your life. Maneno yenye umenena inaweza kutoa baraka sikaendea watu wengine. I don't know if I will give birth to this child. Unaanza kuzungumzia wewe ni mama mzito, mjamzito na unasema sijui kama nitajifungua vizuri. I will give birth. Sijui kama nitajifungua. You are diverting that blessing. Uko unabadilisha baraka zako. The word will divert what God is intending to do for you. Maneno yenye unanena itabadilisha kila ambacho Mungu amekusudia kufanya. I don't know if I will harvest food. Sijui kama nitapata. No, I will harvest. Sijui kama nitavuna. When you speak well about your farm, na umepata, farm will give you. Unapo pia nenea shamba lako vizuri litazalisha. Right now, sasa hivi I've harvested. Nimeshavuna. The maize is in the house. Mahindi yako katika nyumba. Tumeshavuna yani tulivuna wiki ambayo imepita. Because I normally speak well over the year when it comes. When kwa sababu kila wakati ninanena mambo mazuri mwaka unapoanza. You begin to speak well about what you are doing. Kunena vizuri kwa vitu ambavyo you go in your farm. Say, you farm, you will give harvest. I will harvest what I have planted here. Enda kwa shamba lako na unene shamba ya kwamba nitavuna vitu ambavyo nimepanda kwa hili. I will harvest. Nitavuna. You land. Wewe shamba. You are protective to me. Unazalisha kwa ajili yangu. I will not plant anything and die in this zone. Sitapanda chochote na kikufa. Whatever I plant, I reap. Chochote ambacho nitavuna ninavuna. It becomes true. Itafanyika hivyo. How do you speak? Wewe unanena, wewe huwa unanena namna gani? They come to you. Vitu vizuri ukinena vitu vizuri vitakukujia. When you speak good things, open your door in the morning. So, welcome in, riches in your house. Unapofungua mlango wako asubuhi na unasema kwamba ninakaribisha utajiri kwa nyumba yangu. Drive out bad things in your house. Ninafukuza umasikini. Open doors and say, welcome, riches, wealth in my house.
Fungua mlango wako asubuhi na unaanza kukaribisha utajiri. Unasema karibu. I will take a short tea, good tea this morning. Not without escort. I will take tea with escort. Unaanza kusema asubuhi ya kwamba nitakunywa chai fupi na nitakunywa. When you wake up in the morning, escort. Sio chai free. The first thing you should say is good thing over your tea. Kitu cha kwanza ambacho natakana ufanye ni kunena mambo mazuri kwa kuhusu hiyo siku inapoanza. People focus on the issues. Watu wanakuamilia tu shida. And that's what they dream at night. Na hiyo ndio wanaota usiku. In the morning when they come wake up they begin to talk that. Asubuhi wakiamuka pia wanaamkia tu kuongea shida. But this is a new thing. Na kwamba siku ingine tena imefika. With different problems. Na shida ndio hizo zimekuja tena. With different problems. Shida tena ndio hizo zimeanza. I did not eat well yesterday. Siku kula vizuri jana. Today is more worse. Na leo nayo ni mbaya zaidi. That is what will happen. Na hivyo ndivyo itatendeka. In your life. Katika maisha yako. When you wake up in the morning, unapoamka asubuhi na mapema. Thank God, say thank you, Lord, for giving me asante kwa kunipatia siku hii, kunipa uzima. Life. Uzima. And today, na leo, I will eat better than yesterday. Na leo nitakula vizuri kuliko jana. Today, I will get good money than yesterday. Nitapata pesa mzuri kuliko jana. Today, I am more stronger than yesterday. Mimi ni mwenye nguvu kuliko jana. Today I'm more healthy than yesterday. Leo niko na afya nzuri kuliko jana. I walk strong today. Natembea nikiwa mwenye nguvu siku ya leo. All my debtors are paying me. Wale ambao wana madeni yangu leo wananilipa wote. They will pay all the debts to you. Wataanza kukuletea madeni. Because you have spoken. Kwa sababu wewe umenena. What you speak is what comes pass. Kile unanena kutimia. You say I will live long. Ukisema nitaishi miaka mingi. It will be so. Itakuwa hivyo. I will not be weak. Sitakudhaifu mdhaifu. You will not be weak. Hautakuwa mdhaifu. Because what you decree is what come to pass. Unatangaza kinatimia. I decree. Ninatangaza. As a priest of this church. Kama kuhani wa hili kanisa. You don't die, you live. Wewe hautakufa, utaishi. You don't die, you live. Wewe hautakufa, utaishi. You live years God wants you to live. Utaishi miaka ambayo Mungu anataka uishi. I decree. Ninatangaza. You don't die poor, you will be rich. Hautakufa masikini. I see you are rich. Na kuona wewe ni tajiri. I see you are rich. Naona wewe ni tajiri. You are coming out of a temporary house to a better house. Unatoka kwa nyumba ya matope unaingia kwa nyumba nzuri. My dear viewers, where you are watching us from? Watazamaji mahali mnatutazama. Warm up. Jiandae. Warm up. Jiandae. What you decree is what comes to pass. Kile unatangaza kinatimia. So I declare from this altar, you are coming out in that problem. You are receiving your promotion. You are receiving your good health. You are receiving your employment. Promotion, uplifting is your portion. Kwa hivyo ninakutangazia kutoka kwa haya madhabahu ya kwamba unapokea kupandishwa cheo, unapokea baraka, unapokea utajiri. If you are a student, kama wewe ni mwanafunzi, no defer. Hakuna kurudia. Tamaking. Hakuna kutembea ukitafuta kazi. Employment will look for you. Ajira inakutafuta. Say amen. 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 Sema amen. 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 Say amen. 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 Say I'll be smart. Sema nitakuwa smart. What you speak it comes to pass. Kile unatangaza sasa. Useme shauri yako wewe nyamaza. Simama uanze kusema. Sema say I'm smart. Sema mimi niko smart. Naongea na gani? Are you serious? Je, say I am smart. I'm smart. I am strong. I am rich. I am rich. Mimi ni tajiri. Say again, I am rich. Sema ya kwamba mimi ni tajiri. You'll be rich in this locality. Utakuwa tajiri kwa hiki kijiji. You establish factories. Mutajenga viwanda.
You will own a big company. Mutakuwa na kampuni kubwa kubwa. Hey. You are going to employ people. Munaenda kuajiri watu. You are going to employ people in your factory. Mutaajiri watu kwa viwanda vyenu. I see uplifting. Naona kupa kuinuliwa. Nini hamuseme amen. Nisema nini? I'm going to chase you away. This judge. Toa inje. Kama muitiki neno. I'm serious. What I speak is what God comes to pass. Kile ninanena ni kile ambacho kitakuja kutimia. It is kuna nguvu katika usemi. Do you know one person in the Bible called Joshua? Unajua mtu mmoja katika Biblia anaitwa Joshua? He spoke against the nature. Alinena kinyume na hali ya kawaida. He commanded the sun to stand still. Alinenea jua lisimame. And it was so. Na ikakuwa hivyo. Whatever you speak comes to pass. Kile unanena kinatimia. Moses. Musa pia. At the Red Sea. Katika bahari ya Sham. He struck the water. Alinyosha fimbo kwa mkwa. And the water parted. Na maji akakawanyika. The highway formed. Na barabara ikatengenezwa katikati ya bahari. Your word will create highway for you. Neno ambalo unanena litakutengenezea barabara. Your word will create a highway for you. Neno ambalo unanena litatengeneza barabara kwa whatever you decree. Kile unatangaza. It is being established. Kinadhibitika. I see I'm strong. I'm strong. Say I'm strong. I'm strong. Nguvu. I am strong. I am strong. Stand on your feet and say again. With a loud voice, say, I'm strong. I am strong. I am strong. I am strong. I am strong. What you speak comes to pass. Kile unanena kinakuja kutimia tu. Ask him or her. Uliza jirani yako. What, which words do you speak? Muulize wewe unena mambo gani? Speak. Tell him. Ask her. Look at her. Look at him. Mwangalie vizuri. Say he this. Mwambie hivi. You are the outcome of what you speak. Mwambie wewe ni matokeo ya maneno ambayo umekuwa unasungumuza juu yako wewe. If you look smart, that is how you speak. Kama wewe unaonekana smart, hivyo ndivyo unajinenea. If you look organized, that is how you speak of your life. Ukionekana mtu wa mpangilio, hivyo ndivyo unajisungumzia. How do you speak? Je, wewe unanena namna gani? I normally speak well about my marriage. I hata mimi nanena vyema kuhusu ndoa yangu. That's why we don't grow old. Na ndio sababu siwezi nikazeeka. Look at my wife, very strong. But we have their children, very mature. They are here. Tuko na watoto wakubwa. Where is my daughters? Up your hands. Up your hands. Inua mikono yenu. Very strong. And listen. Listen, very soon, they are not in Kenya. They are outside Kenya. They are going overseas. Wanaenda mataifa mengine. Opportunity are created by the speech you speak. Unajua pia nafasi zinaumbika na maneno ambayo unaongea. I'm going to declare. You will select. Some of the opportunities that the Lord is creating for you, you will select the best. Nafasi ambazo Mungu anaanda, utachakua tu kwa sababu sitakuwa nyingi. Man of God, Dickson, mtumishi wa Mungu, you will select. Utachakua penye unaenda. That are coming over your life, tenders. Tenders zinakuja nyingi. Sasa wewe utakaa chini uchakue. Ni wapi unaenda? You will consider which one is the best.
utaangalia ni gani ndio iko na pesa nyingi. You must start the highest payment. Denya iko na mshahara mkubwa. But it is happening. Inatendeka. Daktari Bram, is happening. Inatendeka daktari. It's happening. Inatendeka hivyo. Gathering is happening. Inatendeka. You select because you are going to hire you. Utachagua tu penye unaenda kwa sababu wanaenda ku 50,000 and above is where you will go. Utaangalia mahali palipo iko juu, huko ndio utaenda. I declare and decree. Ninatangaza na I declare and decree. Na nena na kutangaza. Whatever God is speaking over your life is coming to pass. Chote ambacho Mungu ananena kwa maisha yako timia. Fanya hivi. Do it like this. Stand on your feet and say, do it like this. You are strong. You are strong. You are strong. I'm strong. You are strong. Mama Magdalene, you are strong. Amen. Mama Mary, you are strong. Amen. Mama Sarah, you are strong. You have spoken to us. That decree a thing. I shall be established. Today I am decreeing life. I decree success. Upon your people. Upon your viewers. I decree life. I decree life. I decree. I decree. Employment. Ajira. Promotion. Kupandishwa vyeo. Every sickness is dying. Kila magonjwa inakufa. In their lives. Katika maisha yenu. Thank you, Father. Asante Baba. We appreciate you. Tunakushukuru. Because God, you have done it. Kwa sababu Mungu umetenda. People who are sick. Wale ambao ni wagonjwa. I decree. Ninatangaza. They are healed. Wapone. Sickness has gone out of their bodies. Magonjwa inaondoka kwa. Complication has gone out of their bodies. But it's not our portion. I decree and declare.
We are rich. We are established. We are strong. We are going far. Thank you, Father. Even our youngsters do not break their courses. Do not come out of their college without employment. I decree employment upon our youngsters. I decree employment, promotion, favor upon your life. Wherever you go, you are favored. Wherever you stand, you are favored. You possess your possession. I decree you get your possessing your inheritance upon your family, upon your house, upon your house. No, upon your life, you will live up to 100 years. You will live up to 100 years. I decree and declare no accident will occur in your life. You will live and live and live and enjoy life. I decree and declare you are blessed. Our viewers, you are blessed. You are blessed. You are blessed. You are blessed. I thank God for what he's doing now. Right now, look at me. The Lord has surprised us with the full computer. Can you set yote mzima? People who have been struggling to sing some songs, Watu ambao mmekuwa mnang'ang'ana kuimba nyimbo zingine za kizungu. We're going to install here screens. Tunaenda kuweka hapa screen. And operator will be there operating. Na yule ambaye anaendesha atakuwa pale akiongoza. All our songs will be projected. Nyimbo zote ambazo hamjui mtakuwa mnasisoma hapo kwa screen. All the verses and scriptures will be on the screen. Mafundisho yote maandiko mtayaona. So you know the fumble to sing. Kwa hivyo hamuta ngangana kuimba. But you will sing what? Because you will be singing the song they are singing. Mutaimba vizuri ni kwa sababu yataandikwa kwa screen. Our services and whatever. Ibada zetu, matangazo na kila kitu kitakuwa ndani ya kompyuta. Can you make a shout say amen? Speaker kelele sema amen. And if God will touch you to buy a big screen. Na kama Mungu atakupatia mziko kununua hiyo screen kubwa, nunua ulete. One, three of them. Unataka tatu? One will be here and one. Taka moja hapa, ingine pale, ingine katikati. God bless you so much. Mungu awabariki sana. Who wants prayers? Wangapi wanahitaji maombi? Lift up your hands. Inua mkono wako kama unahitaji maombi. I'm praying with people with needs. Naombea watu ambao wako na mahitaji. Are you able to walk over this place? Just believe where you are. Hata sio lazima tu penye uko. Just believe as I pray. Inua tu mkono wako na uamini napo. Lift the right hand higher and the other hand put mkono where you are feeling. Mkono wa kulia inua juu alafu mkono wa kushoto uweke katika sehemu ambayo unasikia maumivu. If the whole body you are kama ni mwili wote, you can lift both of hands. Inua mikono yote mbili. And the Lord is touching right now, right na now, Mungu right now. Anakugusa sasa. The healing is coming upon your life right now. Unakukutia sasa. I decree and declare. Natangaza receive your healing. Pokea uponyaji. That pain offer. Hiyo uchungu ondoka. That pain offer. Uchungu ondoka. Malaria nyauka, nyauka, nyauka. Die, die, Kufa. Jesus' name. I decree and declare. Answers. Says the problems. Complications in back upon. Shida wa migongo. The body aching. Mwili kuuma. I rebuke that sickness out. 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 Toka. Out. Toka. Out. Toka. I decree and declare. That you are healed. Umepona. You are healed. Umepona. You are healed. Umepona. Arthritis has gone. Magonjwa ya miguu. Osela has gone. Nakwisha.
complications has gone. Shida zimekwenda. Jesus name. Katika jina la Yesu. Jesus name. Katika jina la Yesu. Jesus name. Jina la Yesu. Say I'm okay. Sema niko sawa. You who are sick, you are sick. Say I'm okay. Mgonjwa sema niko sawa. I'm healed. Nimepona. Speak again, I'm healed. Sema nimepona. I'm strong. Mimi ni mwenye nguvu. I'm blessed. Nimebarikiwa. I don't go with sickness. Sirudi nyumbani na magonjwa. I go back home healed. Blessed. Even our viewers, you are blessed. You are healed. Celebrate Jesus where you are. Lift up your hands and shout for Jesus. For the healing, for the healing, for the healing. For the healing, for the healing. For the blessed among the few. Blessed among the few. Wabariki number one TV. Bless them. Wabariki. Grace them. Wape neema sana. Let your hand be upon them. Wacha mkono wako uwe juu yao. I stay. Help us to reach out. Tusaidia kufikia watu. God bless them. Mungu wabariki. Live long. Waishi miaka mingi. Prosper. Wafanikiwe. Success is your portion. Wafaulu. Your family. Familia zenu. They are powerful family. Wabarikiwe. According to Psalms 112. Kulingana na Saburi 112. That your siblings are mighty on earth. Kwamba uzao wenu ni mkuu sana. And in your house, na riches and wealth is your portion. Nyumba yenu imejaa utajiri na. And I decree and declare. Na ninatangaza. It is so. Na iwe hivyo. That's why I do pray and believe. Yesu naomba na kuamini. Say amen. Amen. Say amen.